Ni vizuri pia kusema kwamba sasa hivi tuna mwamko mpya, tuna mwamko mpya wa kwamba kutokana na zile sera na jitihada ambazo serikali imeweza kutia, tunaona kwamba kuna kupunguka kwa bei ya gharama ya maisha. Na mfumuko wa bei umeweza kuweza kushuka chini sana, kutoka 9% mpaka 3.6%. Hili ni jambo zuri zaidi, ni jambo ambalo tunafaa kulisifia, kutokana kwa mfano kwa mpango ule wa serikali wa mbolea, kupunguza bei ya mbolea kutoka shilingi 7,000 mpaka shilingi 2,500. Tunaona kwamba watu wameweza kupata nafaka nzuri. Hata nilikuwa nazungumza juzi na bwana ambaye Ragwa, ambaye alikuwa gavana kule Tharaka Nithi, ambaye ni mwenyekiti wa National Cereals and Produce Board, na tayari kuna mahindi mengi zaidi. Kwa hiyo sasa hivi vile ambavyo tulivyoahidi kama serikali, tunajua kwamba sasa hivi unga unatoka shilingi 100. Pia ukiangalia kama ni bei ya sukari, kilo moja imepungua mpaka shilingi 120, na ni vizuri kusema kwamba tunatoa tunazalisha sukari ya kutosha kukidhi nakisi iliyokuweko ama mahitaji hapa nchini. Kwa hivyo hatuwezi kununua sukari kutoka kule nje. Hilo ni jambo zuri zaidi, na uliona kwamba kuna mambo ambayo yalibadilika vile ambavyo Mheshimiwa Rais aliweza kutoa sera kabambe za kuhakikisha kwamba vile viwanda vya sukari vimeweza kufuliwa tena. Pia ukiangalia kama ni ile gesi ambayo tunatumia nyumbani, imepunguka mpaka shilingi 1,000. Hilo ni jambo lingine nzuri la kuweza kuonyesha kwamba mambo yamekwenda vizuri. Pia ukiangalia zaidi, hata bei ya mafuta imerudi chini. Kwa mfano, kuna kijana mmoja ambaye anaitwa John Odongo, ambaye anatoka kule Kisumu, ambaye sasa hivi kwa sababu ya hii na ni mtu wa bodaboda, ameweza kupata pesa, anaenda safari nyingi nyingi na anaweza kupata faida zaidi. Na sio tu yeye peke yake, ni kote kote tu nchini utakuta kwamba watu wengi wanafaidi kutokana na kupunguka kwa bei ya mafuta nchini, kwa sababu ya ule mpango wa G2G ambao tuliweza kusikizana kwa pamoja na nchi zingine kama kule Qatar na tumeweza kusaidia na Saudi Arabia, ambao wametusaidia kwamba sio kama wakati mmoja unapata mafuta yameshuka yamekwenda juu, na tumeweza hata akisha kwamba hatutumii dola pesa za dola za Kimarekani, ambazo pengine zingeweza kuhakikisha kwamba kama zimekosekana inakuwa sasa watu wanazitafuta na bei zinakwenda juu, na hiyo ni jambo ambalo nzuri kabisa. Na ukumbuke kwamba mfumuko wa bei umeweza kupunguka kwa kiasi cha chini kabisa tangia mwaka 2012.